أتى رمضان بالكرم وثغر هلال مبتسم، أتى رحمات غامرة، أتى أملا لذوي الندم. صلي يا روح نسائم. أين za watu wenye kufunga katika Ramadhan. Tulitaja aina ya kwanza, leo kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala tutataja aina ya pili, ambayo aina hiyo ni as-saghir, mtoto mdogo ambaye akifundishwa anafundishika, akielezwa anaelezeka, anaitwa al-mumayyiz. Mtoto huyu la yajibu alayhi sawm, si wajibu kwake kufunga, bali kwake mtoto huyo akifunga ni sunna. Mtume alayhi salatu wassalam katika maneno yake mazuri aliwahi kuwazungumza watu watatu, kisha akaeleza ya kwamba watu hao watatu kalamu yao imenyanyuliwa isiandike dhambi inayotokana na uovu walioufanya. Mmoja katika watatu ni as-saghir, ni mtoto mdogo. Akasema alayhi salatu wassalam, wa ani as-saghir hatta yakbura, na mtoto mdogo kalamu yake imenyanyuliwa isiandike uovu aliyofanya mpaka atapokuwa amekuwa. Na kukuwaji huu ni kubalere. Muhammad Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah alizungumza maneno kwa yoyote mwenye busara ni muhimu kuyasikiliza. Akasema, walakin yaamuruhu waliyuhu bisawm idha ataqahu, lakini wali wake atamwamrisha mtoto kufunga pale atapokuwa ameweza kufunga. Lengo na shabaha ni kumzoesha mtoto huyu azoee kutekeleza ibada, azoee kufanya yale ya wajibu, kwa kuwa mwanadamu kaumbwa ili amwabudu Allah. Liya'lafaha ba'da bulughi, ili akifikia sasa amebalighi atafanya mwenyewe. Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika maneno yake aliyazungumza katika hadithi mashhur akasema, muru auladakum bisalati lisab'in wadhribuhum 'alayha li'ashr, waamrisheni watoto wenu wafikishapo miaka saba waamrisheni kuswali, na muwapige kwa kuwa wameiacha hiyo sala wakifikisha miaka kumi. Amri hii ya kuamrishwa watoto imetoka kwenye hadithi hii. Wanawazuoni wakasema katika hadithi kuna dhikrul juz'i wa iradatul kulli, kumetajwa sehemu katika ibada nyingi, lakini kinachokusudiwa ni ibada zote. Kwa maana hija itaingia, watoto wazoeshwe, saumu itaingia, watoto wazoeshwe, sala itaingia, watoto wazoeshwe, na kila ibada watoto wazoeshwe. Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala wakati mwingine ufanya kama hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Masad alitaja mikono miwili katika mikono, katika kiwiliwili kizima, kwamba mikono hiyo ndiyo inahusika na adhabu. Akasema, tabbati yada abi lahabin watabba, imeangamia mikono ya Abi Lahab. Tafsiri ya nje ya juu utaona ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ataiadhibu mikono peke yake, lakini miguu haihusiki, tumbo halihusiki, kichwa hakihusiki. Lakini unazoona kwambiaje, Allah subhanahu wa ta'ala aliitaja mikono kwa sababu mwanadamu aghlabu akitenda ategemea mikono zaidi kuliko viungo vingine. Lakini macho yataadhibiwa, bali kiwiliwili kizima kitaadhibiwa. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wasallam alitaja swala katika hadithi, lakini akusudia ibada zote mtoto azoeshwe. Ndugu Waislamu, kwa nini tunamtaja mtoto? Muislamu wa hakika katika Ramadhani anaikagua nafsi yake ipo vipi na Allah. Muislamu wa hakika anairejea nafsi yake katika Ramadhani ipo vipi katika maamrisho ya Allah, kama ambavyo Muislamu anaikagua nafsi yake aikague familia yake, na katika familia yake ni mtoto
Kwa sababu gani? Mtu wa kwanza kuulizwa kwa Allah kupotea kwa mtoto ni mzazi. Ja'alana Allahu wa iyyakum min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa jazakumullahu khairan. Ramadhan bil karami.